Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika usajili wa msimu mpya wa mwaka 2026 2027, ambapo vilabu msimu huu tunaona vilabu mbalimbali vimeweza kujitutumua misuli, ambapo tunashuhudia wachezaji wenye majina makubwa wanasajiliwa ndani ya vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikitunishiana misuli ni klabu ya soka ya Yanga, Simba Sports Club na klabu ya soka ya Azam. Hii ni kutokana na kwamba wana misuli ya fedha, yani wana fedha nyingi ambazo zinawafanya vilabu hivi kuweza kusajili wachezaji wenye majina makubwa hapa barani Afrika. Ukiacha hivyo, wachezaji wengi kwa sasa wanavutiwa kuja kucheza soka hapa nchini Tanzania ni kutokana na jinsi ambavyo Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuboreshwa. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuwa gumzo kubwa katika usajili huu ni Fiston Kalala Mayele AK, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri hapa barani Afrika, yani AK yake ni Predictor, ambapo Fiston Kalala Mayele tunaona ameweza kuaga rasmi kunako klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, ambapo ameweza kuthibitisha kwamba ameitumikia klabu hiyo kwa kipindi cha miaka 3 na kupata mafanikio makubwa, ambapo ameweza kubeba taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza soka hapa barani Afrika, bila kusahau Fiston Kalala Mayele ameweza kutoa kiatu cha dhahabu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haya yote mafanikio ameyapata msimu wa mwaka 2024-2025 wakati akitumikia klabu ya soka ya Pyramids. Sasa mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kuaga katika klabu ya soka ya Pyramids, watu wengi wanajiuliza, je, mchezaji huyu anakwenda wapi? Kwa sababu kuna taarifa zinadai mabosi wa Azam wameweza kuwasiliana naye klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia Mohamed Gulam Dewji ambaye ndiye bosi mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kufanya mawasiliano na kambi ya Fiston Kalala Mayele. Sasa ngoja tukupe kipande cha video ambacho Fiston Kalala Mayele ameweza kuzungumza kuhusiana na tetesi hizi za yeye kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam, kujiunga na klabu ya soka ya Simba kuelekea msimu ujao, kwa sababu maneno ni mengi, tetesi ni nyingi. Sasa hapo utakwenda kupata uhakika mara baada ya kumsikia mwenyewe mwamba Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Pyramids. Msikilize Fiston Kalala Mayele. Anaenda Msimbazi, anaenda Azam, anacheza mpira ndio kutafuta pesa nini. Sasa mara baada ya kumsikiliza Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa katika kiwango bora sana hapa barani Afrika, hatimaye ameweza kuthibitisha kwamba hizi zinazoendelea ni tetesi tu, kwamba yeye kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam, klabu ya soka ya Simba Sports Club, wala yeye hana huo mpango, kwa sababu ukiangalia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ameweza kupokea ofa kubwa kutokea klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, ambapo klabu hiyo moja kwa moja itakwenda kumlipa mshahara mkubwa ambao atakwenda kuupokea, ambapo mwenyewe anakuambia, kama umemsikia kwenye video, ana familia, ana watoto, ana ndugu ambao wanamwangalia, kwa hiyo lazima aangalie fedha. Ukiangalia umri wa Fiston Kalala Mayele kwa sasa umekwenda. Kwa hiyo kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele kwa sasa anahitaji kupata fedha, kwa sababu akija katika vilabu vya Tanzania havina fedha. Kumbukwe Mayele aliondoka Yanga, lakini Yanga walikuwa bado wanamhitaji, lakini mahitaji ambayo alikuwa akiyataka Mayele Yanga hawakuyatimiza. Kwa hiyo ndio maana Mayele akaondoka Yanga na kujiunga Pyramids mara baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu miwili, klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo Mayele anakuambia, kwa mujibu wake yeye ni kwamba familia zinahitaji fedha, yeye mwenyewe anahitaji fedha, ni muda wa kupiga fedha. Ukiangalia umri wake ni mkubwa, kwa hiyo ndio maana anachagua kwenda kwenye klabu ambayo inampa mshahara mkubwa. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Mayele tayari ameshamalizana na klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, ambayo ndiyo ambayo atakwenda kuitumikia kuelekea msimu ujao. Tuambie kwenye comment section kwa upande wako kwa hiki ambacho
amekisema mwamba Fiston Kalala Mayele. Je, kwa upande wako wewe umekipokea vipi? Toa maoni katika comment. Je, ni kipi kifanyike, kwa sababu wachezaji wengi wanakimbilia Tanzania. Mayele anakataa kuja Tanzania? Toa maoni kwenye comment na sisi tutakuja kuyasoma.